Eti Tabora imeendelea. Kusema kweli, toka nimezaliwa niliishi kijijini. Na mwisho wa siku nikahamia mjini. Vitu vingi nilivifahamu na vingine sikuvifahamu. Lakini nilijifunza taratibu. Mji ulikuwa wa kawaida na wenye watu wa matabaka tofauti, makabila kutoka kila kona ya Tanzania na nchi jirani. Cha kushangaza, kila siku zinavyoongezeka na mji kubadilika kimuonekano, na ongezeko la watu na mkoa kuwa watatu kwa wingi wa watu nyuma ya Dar na Rock City Mwanza. Matukio ya kushangaza yanaendelea kuibuka na kuacha watu kwenye mshangao mkubwa. Utasikia vijana wanasema mji umekuwa, mara umechangamka. Yote kwa yote ni kutokana na yote yanayoendelea mjini hapa. Maendeleo ndio yapo, ila mimi na wino mweusi ndio lengo letu kwa leo. Ila mimi na wino mweusi ndio lengo letu kwa leo. Ardhi ya Tabora inalia na kutoa machozi, japo ni vigumu kuyaona kwa macho ya nyama. Sisi watu wa imani tunasema mpaka macho ya rohoni ndio uweze kuyaona machozi haya. Najiuliza, je, enzi za watemi wetu walisahau kurithisha tabia na maadili waliokuwa nayo kwa vizazi walivyokuwa navyo? Kama ndio au sio, shida ni nini? Ilianza kimasihara, tabia ikaendelea kukua, na sasa janga ni zito. Sio kitu cha kushangaa tena kuona wadada, wanajiuza wakijionesha hadharani na kufanya biashara yao chafu ya kuuza mili yao. Jambo hili hapo nyuma lilianza kushamili enzi za yule mzee wa sukuma ndani. Lakini mzee huyo alipambana kuhakikisha anatatua hii laana, na kwa kiasi chake kabla hajastaafu alifikia hatua nzuri. Tukawaza litaisha kutokana na hali ilivyokuwa. Najiuliza, je, kwa sasa viongozi mmelibariki au hamna taarifa ya kuwa jambo hili linaendelea katika tawala zenu, au meamua kulibariki na kulifumbia macho mkisahau kuwa vizazi vitapotea na nyie mtakuwa sehemu ya kupotea kwa vizazi hivyo? Na staajabu kuona biashara hii inawavutia mabinti wengi na kuifanya kuongezeka kwa kasi ya ajabu. Maana sio siri tena, bali imekuwa biashara ya kawaida. Nikiwa kwenye chunguzi zangu, nikastaajabu kuona maeneo yote inapofanyika biashara hii chafu yamepaki magari mazuri, na kwa mbali yanaonekana magari yenye nembo fulani pembeni. Yani nasema pembeni, kama unavyojua yataje huko uliko. Ukiuliza utasikia wanavyuo, lakini ukichunguza wengine utakuta sio wanafunzi kabisa. Najiuliza, jamii inaelekea wapi? Maadili yamepotea, na sasa tunaiga mambo ya ngozi nyeupe, yani ughaibuni. Wazee mko wapi? Serikali mko wapi? Jamii inenda wapi mnavyoiongoza? Je, wazazi, kazi yenu inafanyika ya kulea watoto wenu? Ndoa zimepungua mtaani kisa vijana wanapakupozea. Sasa tunategemea sensa ijayo tuongezeke, au nani anaweza kujibu sababu ya tatizo hili? Je, nani wa kulaumiwa? Nijibuni maswali yangu.